Ahlan! Naam! Vipi hali yako ndugu yangu? Ona mambo bana, teknolojia haya. Bana simu mpya hii bana, ninagundua kuifungua mpaka nitie kidole. Huko kwa mbele. Angalia mambo haya. Natia kidole tena hiki kikubwa ndio maana yafunguka. Oh, shangazo na hicho. Hebu utia kidole kwa nyuma huko. Wasema hapo itia kidole na nyuma sasa. Yaani vidole vyote hivi vaingia nyuma. Alafu yafunguka. Wasema hili simu la kutia vidole. Simu ni dogo lakini la sense vidole hili. Teknolojia bwana bana. Ndio shangaza. Yaani unaweza tia cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka zote zafungua. Yafungua. Zaitwa fingerprint. Nakubali. Yako ya mbele? Yangu natia kwa mbele. Yangu ya nyuma. Ah.